Mara nyingine tena karibuni katika mafunzo yetu ya website ya kwa lugha ya Kiswahili. Kama tulivyoona katika toleo letu la kwanza na la pili, tuendelee na toleo la tatu. Tafadhali fungua page yako ya index ili tuweze kuendelea na mafunzo yetu. Fungua file yako ya style.css. Style.css tulisema kwamba ni mfumo wa kupendezesha website kutokana na matumizi ya mtumiaji na ili kuboresha website yako. Basi sasa katika kuendelea na kodi yetu, tutengeneze hapa class selector. So bonyeza nukta, bonyeza top, andika top logo, weka name, fungua calibres, funga calibres. To define hii class yetu, ngoja tuweke comment kidogo mbio mbio. Tuseme kwamba tu copy haya maelezo yaliokuwa hapa. Sawa, mbio mbio bila kupoteza muda. Kama nenda haraka haraka, utatuliza, utenda taratibu ili uweze kuelewa side. So hii inaitwa class selector. Kazi yake ni kukutanisha au kuunganisha vitu vingi, sio kitu kimoja. So tuweke hapa vitu vingi. Ndio kazi ya class selector. Kwa hiyo tuseme kwamba hii class selector tunataka font family iwe ya satisfy aina maandishi satisfy and iwe katika sans serif. Tayari tuseme kwamba tunataka ukubwa wa maandishi yetu uwe, tuweke 65 pixels. Kama tulivyoongea awali, kama hujuma na pixels, fanya research kidogo tu, utaona maana yake. Tuseme margin ya wake kwa juu iwe ni, tuseme pixels 140. Pia tuseme kwamba rangi ya maandishi yetu tunataka yawe katika hii kodi ya color, tunasema yep. Sawa, tayari tumeshatengeneza class selector yetu. Twende sasa katika page yetu ya HTML, tutengeneze link itakayokutanisha hii na hii hapa. So tuweke H1, tuseme class tuje katika hii class ID yetu, tu copy hili jina kwa sababu tunataka hili jina ndo linki likutanishe na hii page yetu kwa ajili ya mteja au mtumiaji aweze kuona. Sawa, kwa hiyo tumeipa hapa H1. Tumeipa hapa H1. Sawa, alafu tuseme hapa, tuandike tunayotaka, seme karibu, tuseme jina la hoteli hili hapa, alafu tufungi hapa H1. Tayari hapa, tayari kabisa. Kwa tumesema kwamba tunachukua hii class selector, kazi yake ni kukutanisha au kuunganisha vitu vingi. Hii algorithm inasema kwamba chukua haya maelekezo tunayoipa kompyuta, haya maelekezo yote yaweke ndani ya hii class selector. Hii class selector ije ikutane na hii class pia ya jina kama ile tuliyoweka pale, alafu iweze kuleta mabadiliko katika hii class ambayo inaishia hapa na mteja aweze kuona matokeo. Kwa hiyo tunakwenda katika hii page yetu,
tunataka tuone matokeo, weka bonyeza kulia, njoo open with, njoo katika Chrome au browser unatumia wewe au unayo ona kwamba inakufaa na tuone matokeo. Matokeo ndio hatunaona hapa. Kwa hiyo tumeona kwamba haya ndio matokeo ya kodi tulizoandika. Line za kodi hii hapa leo tumeandika hii line ya kodi kuanzia hapa mpaka hapa ambao ndio matokeo yake unayona, ndio maandishi haya hapa. Na katika CSS, tumeandika hii algorithm, haya maelekezo ambayo tumeyapa kompyuta ifanye. Tumesema kwamba haya ndio maelekezo tunataka. Hapa kwa mfano ukitoa, ukibadili hii rangi, ukiweka nyekundu, red, bonyeza, utaona matokeo ya hii algorithm inabadilika moja kwa moja kwa sababu tumebadilisha kodi. Unaona inanipa nyekundu. Vile vile ukitoa haya maelekezo kusema hapa, tumesema ukubwa wa haya maandishi iwe 65 pixels, tukisema iwe namba iwe 5 tu, pixel 5. To save, njoo hapa, bonyeza, ona maandishi yako madogo. Kule hata hayaonekani. Tukisema iwe 15, tuongeze 15 hapo. Save, njoo hapa, load, tunaona maandishi yale pale. Bado ni madogo kwa mtumiaji kuona. Kwa hiyo tumesema si pixels iwe ni 65. Sawa. Tuje hapa, tu reload, tunaona matokeo ndio haya. Kwa hiyo katika siku ya leo tumetengeneza hii class, ni muhimu sana kuelewa na kwenda taratibu ili mtu anajifundisha aweze kuelewa kwa makini. Haina haja ya kuandika vitu vingi. Kwa hiyo hii kodi moja tu inaitwa class selector. Sawa, class selector kazi yake ni kukutanisha au kuunganisha vitu vingi. Utaona ninachomaanisha. Na class selector inaanziwa na nukta au dot. Lakini ID selector inaanziwa na hash. Hii hapa alama ya reli au hash. Asanteni sana kwa siku ya leo, na tavuti yetu pindi itakapomalizika itakuwa kama hii. Kwa hiyo katika toleo letu la 4 tutaona jinsi gani tutarekebisha haya maandishi yaweze kuwa mfumo huu na yaweze kuwa katika hali kama hii ya kupendeza na katika hii style. Kwa tunaona leo tumeishia hapa na tunaona jinsi yalivyo. Sawa. Kwa turudi katika kodi yetu tuweze kubadilisha toy hii nyekundu, tuweke color kodi yetu ya orange. Save, turudi hapa, reload. Sawa sawa. Asanteni sana. Kama nilikuwa naenda mbio mbio kwa haraka, basi wewe utaenda taratibu kwa mafundisho haya ili uweze kuelewa zaidi.